Safari ya kwanza ya treni ya kisasa ya mchongoko imeanza hii leo Novemba mosi mwaka 2024 kutoka stesheni ya Magufuli jijini Dar es Salaam hadi stesheni kuu ya Samia jijini Dodoma. Treni ya mchongoko ina vichwa viwili mbele na nyuma, tofauti na treni zingine zenye kichwa kimoja, huku ikibeba jumla ya abiria 589 na ikitembea kwa mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli Tanzania amesema kuwa treni hii ni moja kati ya treni zenye matarajio makubwa ya kuinua uchumi wa Tanzania katika siku za usoni. Wale ambao walikuwa wanazungumza sana kuhusu mchongoko, mbona hatuioni, imeenda wapi? Hiyo hapo sasa, si ndio? Ya kwa tunaanza, lakini muhimu zaidi kwetu sio mchongoko. Muhimu ni kwamba tunaongeza huduma zetu. Kama unavyojua kwamba wananchi, mwitikio umekuwa mkubwa sana kwa wananchi. Na ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tunashukuru kwa Watanzania wote. Kwa sababu unapoona mwitikio mkubwa hivi, kwa siku tunasafirisha zaidi ya watu 9,000 mpaka 10,000 wakati mwingine. Ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba hii reli wanaichukua inakuwa ya wananchi wenyewe, sio ya TRC au sio ya serikali. Kwa hiyo wananchi wanaitumia sana, wanaacha magari yao, wanaacha ndege, wanatumia treni. Kwa hiyo sisi kwetu hasa kikubwa hapa ni kwamba tunaongeza safari nyingine. Sasa uspeciality ya kwamba hii ni mchongoko ndio jambo lingine. Kwetu sisi ni kuongeza safari. Kwa hiyo tutakuwa sana treni 4 za kwenda, 4 za kushuka. Lakini treni yetu ya kwenda Morogoro inabakia pale pale, kwa sababu Morogoro experience kitu tofauti kidogo. Tulifikiri kwamba tukapoanza kwenda Dodoma, kwa sababu tunapita Morogoro basi itakuwa inashusha tu, lakini inaonekana kwa Morogoro wanakuwa na treni yao inatosha, yani wanajaza wenyewe, hawahitaji watu wa Dodoma kujaza treni yao. Kwa bado treni ya Morogoro maintain, lakini bado treni zingine zote zitakuwa tunasave kupitia Morogoro. Hii sasa itakuwa tofauti. Zingine express zinapita, zinasimama Kilosa. Hii tunapita straight kwenda Dodoma. Na lengo letu kubwa ni kwamba kwa watu ambao wanataka kwenda kidogo kwa haraka zaidi, kwa sababu tutaenda almost karibu, tutasave almost karibu dakika 40 na nafikiri wenyewe mta experience tofauti ya hii na zile zingine.